Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi unatazama makala yanayojiri. Sasa hivi tuingie katika mjadala wetu wa siku ambao unaambatana na mafadhaiko au ugonjwa wa akili, matatizo ambayo yameonekana kuchangia wengi kujitoa uhai au kuangamiza familia zao. Tulianza kwa kutoa kisa cha hivi karibuni kutoka kaunti ya Homa Bay ambako afisa wa polisi aliangamiza watoto watatu, wakiwemo watoto wawili ambao ni watoto wake, na vile vile yeye mwenyewe kujitoa uhai. Nini ambacho kinaweza kufikisha mtu katika hali hiyo, kwamba unataka kumtoa uhai mwanao au wewe mwenyewe kujitoa uhai? Mwaka 2019 aliyekuwa rais wakati huo Uhuru Kenyatta alitangaza mafadhaiko ya akili au ugonjwa wa akili kuwa janga la kitaifa. Akabuni jopo ambalo mamlaka ama shughuli zima ambayo walistahili kuitekeleza ni kutathmini hali halisi humu nchini, kutoa mapendekezo na vile vile kutoa suluhu ya matatizo ya ugonjwa wa akili humu nchini. Lakini kama taifa kufikia sasa tumetimiza lolote? Kuna lolote ambalo limetekelezwa katika kusaidia kudhibiti hali, au kwa nini bado tunashuhudia visa hivi ambavyo vinaendelea? Tuko nao studioni wageni watatu ambao ningependa kukutambulisha kwao. Tuko naye Damaris Onyango ambaye ni mwanasaikolojia. Asante sana kwa kuja katika studio zetu hii leo. Asante. Naam, tuko naye vile vile Daktari Jennifer Njoki ambaye ni daktari wa akili. Asante sana kwa Njoki kwa kuwa katika studio zetu hii leo. Na vile vile tuko naye Michael Ondachi ambaye ni balozi wa afya ya akili na vile vile atakuwa mwenye kisa. Asante sana Michael kwa kuja katika studio zetu. Karibu sana. Na labda nitangulie kwako. Tueleze kisa chako. Mimi nimekuwa katika sehemu tofauti nikijaribu kueleza kini na chanzo cha watu pengine poteza mwelekeo wa kimaisha. Manake pia mimi nilipatikana katika mahali kama hapo. Kwa hiyo mimi nilipoanza kutumia madawa ya kulevya nilikuwa ngali kijana mdogo, nilikuwa na miaka karibu kama 16 vile. Na baadaye nilikuja kugundua ya kwamba nilianza kutumia madawa manake nilikuwa na shida zingine zimejificha, shida fiche ambazo sikuwa nimeweza kujielewa mimi mwenyewe. Kwa hiyo kutokana na ushawishi wa marafiki, manake sana kuna vitu tofauti ambazo zinafanya mtu kuanza kutumia madawa ya kulevya sana katika ujana wao. Na mimi nilikuja kuelewa baadaye ya kwamba ilikuwa na changamoto tofauti, lakini changamoto kubwa kabisa ya kunifanya nifuate huo mwelekeo, nilikuja kugundua ya kwamba nilikuwa na msongo wa mawazo tangu nilikuwa na karibu miaka 9 hivi. Manake huo ndio muda nilipopoteza nyanyangu. Wa Kenya wanasema nyanya, lakini kwa Tanzania wanasema bibi yangu, lakini mimi nitasema nyanya manake ni grandmother yule. So nilipopoteza nyanya yangu sikuelewa, manake nilikuwa karibu sana naye. Mi mzazi wangu, babangu hakunikuza, yani sijalelewa na babangu mpaka baada ya miaka 9. Na kwa sababu babangu hakunilea ni tangu niwe mchanga, sikuweza pata kuelewa vizuri ya kwamba yule mtu ambaye unaita baba anafaa kuonekana vipi ama anafaa kuelekeza kivipi kimaisha. Kwa hiyo nilikuwa nimedekezwa sana na yule nyanyangu. So ambapo nyanyangu alipata ajali ya barabarani akaaga nikiwa na miaka 9, nilishtuka sana. Sikuelewa ni nini kimefanyika. Ni kama vile unaweza kuwa ni mchana na unaona jua limezima ghafla na uko umeelezwa nini kinafanyika. Kwa hiyo hiyo ilinichanganya sana nikiwa mdogo, na ambapo toka muda huo ndio babangu kanichukua sasa kuishi naye. Babangu hakuwa anaishi pamoja na mama yangu, tangu kitambo hakuwa anaishi pamoja. Kwa hiyo shida ilikuwa mingi pale nyumbani kutokana na mama wa kambo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sikuwa na mtu ningeweza kumueleza shida, changamoto nilizokuwa nikipitia pale uchangani. Ndio baadaye sasa ambapo nilikuja nikamaliza shule ya msingi, nikaingia shule ya upili, nikakutana na marafiki ambao walinishawishi kuanza kutumia bangi. Kwa kusema ukweli, mara kwanza mimi kufuta bangi ilikuwa ni kama ndipo sasa, yani ni kama mwamko mpya, manake nilihisi ya kwamba sasa niko connected tuseme na dunia nzima. Na ilikuwa ni furaha kwangu, manake ile stress yote, zile vitu za shida zote za nyumbani nilikuwa napitia awali singezikumbuka
ningezisahau na ningejihisi ya kwamba sasa nimefika. Mtu ambapo anakuwa sana sana katika hizi miaka, ukiingia hizi miaka sasa za ujana, kuanzia miaka 13 kupanda juu mpaka miaka kama 19, kuna ule unataka kujihisi ni kama hawa ndio marafiki zako, yani some sort of belonging, unaona, yani ule ushirikiano wako nao unakuwa na maana zaidi kuliko kila kitu cha dunia. Na marafiki wale si ati ni wazuri, lakini kulingana na kutoelewa unaona ni kama umefika. Kwa hiyo hapo ndio nikaanza kuvuta bangi, hapo ndio pia nilianza kunywa pombe. Pombe nilianza pia nikikuwa kidato cha kwanza. Nilikuwa nimeanza kidogo tangu nilikuwa mdogo, lakini sasa ikazidi mpaka nikafika kidato cha pili. Kidato cha pili nayo kwa sababu marafiki nilikuwa nao wako wazuri, nikafukuzwa shule. Nikafukuzwa shule kwa muda mrefu kweli, karibu miaka 2 sikuwa shule. Nikaingilia sasa uraibu vizuri, nikaanza kukula miraa ambayo wanaita mirungi, wanaitaga ajaba sana siku hizi, jina ya mitaani, sigara, lakini baadaye kuna mtu alikuja akanishawishi ili niweze kurudi shuleni. Hebu shikilia hapo, nitarudi kwako hadi utatusimulia kisa ambapo wakati mmoja ulitaka kujitoa uhai. Tutarudi kwako kwa sababu nimeona Njoki na vile vile Onyango wakitikisa kichwa ulipokuwa ukizungumza, na ni mjadala ambao mara nyingi huwa sidhani tunauwazia sana, kwa sababu amesema matatizo yake yalianza akiwa mdogo. Si kwamba ukubwani ndio aligundua kwamba kuna tatizo la afya ya akili na akajipata akiingia katika mihadarati. Je, huwa tunawazia kwamba matatizo kama haya ambayo yanakuja kutuathiri katika siku za usoni yalianza katika miaka ya udogoni? Tunaweza anza na wewe Onyango, na haswa pia daktari atachangia kwa kusema huwa tunatilia maanani kwamba mtoto mdogo pia anaweza kukumbwa na matatizo ya akili. Tunaweza kuanza nawe Onyango. Asante sana. Ni ukweli jinsi vile Mike amesimuliza. Mara mingi huwa tunaangalia watoto na huwa tunafikiria kwamba watoto hawana maybe matatizo, hawana mawazo, watoto wako tu. Na ndio sababu wakati mtu anapofariki kama venye nyanya yake alifariki, watu huwa hawahusishi watoto kuelezea mtoto vipi imefanyika, amefariki aje. Alafu saa zingine tunaambia watoto amefariki ameenda kwa Mungu. So hiyo sio ukweli ya kuelezea mtoto. Tunafaa kuelezea mtoto mpaka mtoto aweze kuelewa. So ukweli ni kwamba matatizo mingi ambazo zinajitokeza mtu akiwa amekomaa, mingi huwa zinaanzia utotoni. Kuna mashida zenye alipitia na hazikutatuliwa kwa wakati huo. Manake hata amesema hakukuwa na mtu wa kuelezea. Ukisikia pia venye nyanya yake alikufa, ilikuwa ni kifo cha ghafla. Vifo vya ghafla huwa ziko na mshtuko sana, inaleta kiwewe ama tunasema trauma. So ikawa ako stuck pale na hiyo trauma. And then sasa kuna trauma manifestations, baadaye inakuja kujitokeza kivipi? Anatafuta kupendwa, amepata marafiki pale ambao wamemuonesha kwamba tunaweza kuwa pamoja, anaungana na wao. So mara mingi huwa ni ile hali ya kutafuta, kusikia kupendwa, kubelong. So kwa wakati huo kama hakusaidiwa, iliendelea na ikaendelea. Because ni rahisi sana kuanza dawa, kuingia katika inaitwaje, ukikuwa sasa ukishaingilia mihadarati ukakuwa addicted. Kutoka inakuanga ngumu, lakini kuingia ni rahisi sana. Yes. Na daktari, kwa hili ambalo Onyango ameligusia, mara nyingi watu wanadhania mtoto utamwambia nyanya au amesema bibi amefariki au mzazi au mtu wa karibu, na unatarajia kwamba atasahau. Na ni kitu ambacho labda kwa wengi wanaona kwamba kinashangaza kwamba mtoto mdogo miaka 9 hajasahau vitu vyote hivi hadi akafika miaka yake ya ujana, bado kile kitu kinamfuata. Inafanyika vipi? Kama wewe daktari wa akili, nini hasa ambacho kinachangia mtu atake kushikilia? Najua Onyango amekigusia, lakini utake kushikilia ule uchungu hadi miaka yako ya uzeeni. Okay, asante sana. So utapata kuwa watoto ni wanawaza na wanafikiria kama tu almost watu wazima. So pia unapata kuna ile attachment ya mtoto na walezi wake. So ile wakati mlezi wake ameondoka, maybe ameaga,
ama familia zimeachana ama kifo, kitu kama hiyo, unapata huyo mtoto anakuwa na hiyo separation. Na because alikuwa amezoea huyu mtu kama ni mlezi wake, ni rafiki yake, so unapata anaanza kudevelop dalili za ama symptoms za ambazo za kuonyeshana kuwa ako na hiyo separation. Maybe anaweza kulia sana, kujitenga na watoto wengine. So ni vizuri kama mtoto amefiwa ama amego through ama mlezi wake hayuko na yeye, ni vizuri mtoto kuongeleshwa ndio aweze kuelewa nini imefanyika. Na pia kuna a role for kama mtu hawezi kumueleza, kuna wale washauri wa watoto wako available. Unapeleka mtoto wako kwa mshauri kama kuna kifo ama kuna vitu issues kwa ndoa, anapata ushauri na anaweza kuprocess hiyo jambo vizuri. Na ni mazingira kama yepi ambayo, kwa sababu sasa umetaja pale matatizo katika ndoa ambayo yanaweza kumweka kando na kumpoteza mpendo, ambayo yanaweza kumweka mtoto katika hali hii hivi kwamba hilo jambo linaishi kumfuata maisha yake yote hadi anapokuwa katika miaka ya uzeeni? Ni mazingira kama yepi ambayo tunaweza kumweka mtoto ambayo yanaweza kumsababishia athari kama hizi? Okay. So unapata kwa ndoa kuna wakati mwingine baba na mama wanapigana sana, watoto wakiona. Mara kwa mara unapata labda baba anafukuza watoto na mama nje ya nyumba, wanalala nje. Wanapitia through what we call maybe negligence, hawana chakula because maybe kama vile Mika amesema, mtu baba anatumia pesa zote kwa kununua madawa, maybe pombe and the rest. So unapata watoto wana go through your suffering, hawapati chakula, hawaendi shule, na wanajua sababu all this imekuja sababu ya baba yetu ama baba ama mama anatumia madawa za kulevya. So kuna vitu kwa nyumba ambazo zinafanyika, mostly hiyo wazazi kupigana na watoto wanafukuzwa na kuachiliwa pia. Na Michael, ulipokuwa ukipitia hali kama hiyo, ndio sasa umeingia katika familia ya babako, lakini ulijihisi kwamba how belong vile ambavyo wamekuwa wakitaja wageni wengine wetu hapa studioni, ni kipi ambacho kilikuwa kinakuingia akilini? Kipi ambacho ulikuwa ukikipitia wakati ulikuwa katika yale mazingira? Na kuna wakati mmoja ambapo ulijaribu kunena na yule babako au mamako wa kambo, na ilikuwa vipi? Mama wa kambo nimekuwa nao wawili. Wa kwanza alikuwa na mtoto kidogo amenizidi kwa miaka, na yule mtoto kuna vile pia pale nyumbani kulikuwa na kama ubaguzi na fulani. Manake alikuwa yeye pengine anapata vitu fulani zenye mimi sipewi. Alafu huyo kijana pia alikuwa ananitesa kiaina. Manake hata kuna siku kanipeleka katika msitu fulani, kanitolea hadi kisu, kaniuliza unajua kisu ni nini? Nikamwambia sijui. Akaniambia kisu ni kuua wewe. Kwa hiyo sikuelewa. Nikirudi pale nyumbani pia mama yule wa kambo kwa ananifurahia sana. Wangenitenga kwa mambo fulani, na pia kulikuwa na vita pale nyumbani. Babangu pia alikuwa ni mtu kidogo wa vita, na pia yule mamangu alikuwa anavuta sigara. Mamangu wa kambo, samahani, alikuwa anavuta sigara, pia alikuwa anakunywa pombe, na babangu vile pia walikuwa ni watumizi. Lakini wakakuja kukosana baadaye na babangu, wakatengana, wakaachana. Lakini nikiwa pale nyumbani katika hiyo sehemu ya kwanza ya ndoa, niite ndoa manake sikumbuki babangu akioa kwa ukamilifu, nilikuwa nimeapa ya kwamba siku ile nitakuwa mtu mzima, au watu wawili mimi nitawaua. Yaani nitawaondoa katika hii maisha, manake nilikuwa na ile uchungu sana, mbona wananidhulumu, mbona wananifanya namna hii. Baadaye huyo ndugu yangu mkubwa kidogo aliyekuwa amenizidi na miaka aliingia katika uhalifu. Kwa hiyo alienda mpaka akakuwa na bunduki kidogo, akakuwa na exchange na askari wa polisi, akamalizwa. Na yule mamangu wa kambo pia akagonjeka na akaaga dunia kama ningali mdogo kidogo. Babangu akapata mke mwingine tofauti, ambaye sasa pia yule alikuwa na mtoto mdogo kuniliko. Kwa hiyo ile bado ikaendelea pale nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa najihisi ndio naishi nyumbani, lakini usiku wetu au sijihisi ni kama kuna mtu ambaye anaweza kunielewa. Kwa hiyo sikuwa nazungumza sana, nilikuwa naishi kichwani mwangu. Sikuwa na marafiki vile, nilikuwa najitenga na watu, sikuwa sana
na furaha, sikuwa naongea mingi, nilikuwa namchukia babangu. Nilikuwa nasema siku ile pia nitakuwa mkubwa huyu, mimi nitamtenga na niachane naye kabisa. Maana babangu ilikuwa rahisi kumuelewa kwa kweli. Maana babangu alikuwa ni mzuri sana kwa maneno. Yaani babangu angeza kuongelesha, ungefuata kila kitu ambacho anakuambia. Alikuwa anaongea kabila tofauti tofauti. Alikuwa mpaka anaimba muziki na jamaa alikuwa anajiita Super Mazembe. Ule jamaa mnaimba Kasongo alikuwa rafiki yake, yani hivi. Nakumbuka sana hata tukikuwa Kasongo alikuwa anakuja nyumbani na vitu kama hivyo. Alikuwa pia na ushawishi wake na fulani. Kwa hiyo nilikuwa ile najaribu kumuiga kidogo, na mshangaa kidogo, na mchukia. Kwa hiyo sikuwa namuelewa vizuri, lakini kwa sababu ya ujanja wake au naweza ita ukora wake, manake ukaniuliza mpaka leo babangu alikuwa anafanya nini kujistahimili kimaisha, siwezi kuambia. Manake nilikuwa najua daktari Kenyatta. Kuna siku nilikuja kugundua kwamba babangu si daktari Kenyatta, nikashangaa kabisa. Alikuwa na vitu vingi na alikuwa na marafiki pia katika wenye ushawishi tofauti tofauti. Kwa hiyo nilipokuwa nikiangalia babangu, alikuwa ananishangaza sana. Lakini baadaye alikuja pia kwa sababu ya maisha ambayo alikuwa anaishi, angeza pia kustahimili ile ndoa. Na mimi nilipoacha shule, manake niliposema hapo awali kidogo nilikuwa nimeacha shule, lakini kuna mjomba wangu fulani anakuaga makanisani, yeye ni mhubiri, kaja akaniambia kwamba itakuwa vizuri ukirudi shule, vitu kama hivyo. Na kweli akanirudisha shule, nikarudi shule, nikaweza kufanya vizuri katika kidato changu cha 4. Na kutoka hapo ndio nikasafiri nikaenda Dar es Salaam. Niliishi Dar es Salaam karibu miaka 4. Na kitu ambacho kilinirudisha Kenya ni babangu alikuwa amegonjeka, na watu wakawa wanajua yuko wapi katika familia mzima. Alipotea, ni kama vile alijitenga pia yeye. Sasa ndio nianze kupiga simu Nairobi, manake alikuwa anatafutana na wale ndugu zake na kaka zake. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua yuko wapi. Ikabidi mimi mwenyewe tena nirudi pale kumtafuta na vitu kama hivyo. Hapo nilikuja nikampata katika pahali siku iko inapendeza sana, manake alikuwa amegonjeka zaidi. Alikuwa ni mlevi bado, na alikuwa amepata ugonjwa wa mapafu, TB, na alikuwa anakunywa pombe zaidi pia, na meza dawa na anakunywa na pombe. Kwa hiyo akapata tena ajali ya barabara, mguu wake mmoja ukavunjika. Kwa hiyo nilikuja nikampata kiishi kwenye kijisehemu ambacho kilinichanganya sana. Manake kumkumbuka babangu, alikuwa ni jitu la binadamu. Alikuwa anajua kuvaa, alikuwa anajua kuongea, alikuwa ni mtu wa kupendeza kweli. Lakini nikakuja nikampata ya kwamba anakaa kama kifusi fulani. Yani unamwangalia hivi uelewi huyu nani. Anaishi kwa nyumba mbaya, ana hata kitanda analala chini kwenye mattress. So ikanichanganya hata zaidi. Na ikakuathiri zaidi. Tunakuja hapo, utueleze ilikuathiri vipi ulipompata babako katika hali hiyo, mtu ambaye ulikuwa umemwekea machungu kwa muda mrefu ukisema kwamba wewe nitakuja kulipiza kisasi siku moja. Na nimeona weledi wetu hapa wakitikisa kichwa kwa mara nyingine. Vitu ambavyo Michael anasema ni vitu ambavyo mnavishuhudia sana, kwa sababu yeye katika udogo wake aliteswa, alipitia mazingira magumu, ili amejiwekea katika kichwa chake kwamba nitakuja siku moja nitalipiza kisasi, nitawaangamiza. Mnaposikia kitu kauli kama hizi zinawashangaza, ama ni vitu ambavyo ni simulizi ambazo mara nyingi mnazishuhudia mnapo tangamana na watu ambao labda wako na matatizo ya akili? Onyango. Asante. Hivyo amesema ni kweli, na kila siku tunakutana na watu ambao venye nilisema mwanzo shida mingi. Kama sasa nikakuja nikapata mtu amekuja kutafuta ushauri kwangu, so tunaanza kuangalia chanzo. Huwa atakusimulia kwambie jinsi ilifanyika akiwa mdogo, anakumbuka akipitia hii. So kenye huwa inafanyika ni ya kwamba huwa hizo hisia mtu amezifungia ndani. Amejua amechukia baba yake ndio, lakini hajaiambia mtu, lakini kila siku anaiwaza kwa roho yake, anajiambia hivyo. Kwa hivyo inaanza kukuwa na msongamano wa mawazo. Then sio hiyo peke yake, amepitia mateso kupitia watu tofauti, baba yake, mama wa kambo wa pili, ndugu mkubwa, mapendeleo. Kwa hivyo akahisi akawa ni ametengwa. So watoto huwa wanapokuwa, watoto wanasoma kwa kuiga kenye wanaona.
Sasa ukiangalia kesi ya Mike alishindwa hata ataiga gani. Manake ilikuwa anasema hata singekwambia babangu anafanya kazi gani. Kwa muda alijua babake ni daktari. Huenda kawa hata yeye watoto huwa wakifika umri fulani wanataka kuwa na role models. Nikikuwa mkubwa nataka kukua kama baba yangu, na nimeamini babangu ni daktari na mimi nataka kukua daktari. Alafu mara pap anakuja na anagundua ya kwamba hata baba yake sio daktari. Unaona mawazo yake iko kila mahali. Na hiyo sana sana inachangia mtu kuanza kukua na magonjwa za kiakili. Manake watoto wanapenda consistency. Unakuta maisha yake sasa kukawa hakuna consistency. Leo na babake alikuwa mtu wa kuongea mambo matamu. Kwa hivyo labda leo anakuonesha mapenzi, amekupenda. Kesho tena unakuta hiyo mapenzi haiko. Sasa huyu mtoto yuko hapa, yuko pale, yuko amechanganyikiwa. Na hiyo ndio inakuwa chanzo cha mtu kuanza kuwa na magonjwa za kiakili. So accumulate mpaka sasa akakuwa adult. Na ni vizuri kwamba mnafafanua hili kwamba tatizo linaweza kuanza mtoto akiwa mchanga, kwamba anaweza kuwa na matatizo kama haya ambayo yanakuja kumwathiri na kuathiri maisha yake ya baadaye. Lakini ningependa kuelewa, ndo mtu afikie mahali ambapo anasema wewe nitakumaliza. Daktari, nitakuua. Wakati fulani wewe nitakumaliza. Kwa sababu ni visa ambavyo tunavishuhudia sasa hivi. Kwamba mtu anafika mahali anaangamiza familia yake zima, anaangamiza watoto wake ambao yeye mwenyewe amewazaa. Hebu tueleze huu ugonjwa wa akili ni nini haswa? Kwa sababu mara nyingi tumesikia mafadhaiko, tumesikia msongo wa mawazo na kadhalika. Ndio kuanzia pale utotoni tuweze kujua utapata. Umetueleza baadhi ya dalili ambazo mtu anaweza kuona. Tunaposema ugonjwa wa akili ambao unaweza kumfikisha mtu mahali ambapo anaua, tufafanulie tupate kuelewa haswa ni nini ambacho kinafanyika kwenye akili ya binadamu. Okay. So ugonjwa wa kiakili ni tunasema ni ugonjwa ambao una affect vile tunafikiria, mawazo yetu, ina affect hata hisia zetu, our feelings, our emotions, na pia ina affect our feelings and also how we cope to situations. So unapata mtu anakuwa na vile Beka amesema, kama mtu amepitia hizo childhood trauma, vitu ngumu akikuwa mtu mdogo. So hiyo mawazo anakuwa nayo ndani yake, anakuwa na a lot of bitterness and mawazo mengi kwa akili yake. So over time hiyo mawazo mingi inaweza kuwa ita affect vile anafikiria, vile anafikiria na hata vile ana behave. So unapata hapo ndio anapata depression. Stress, amekuwa na stress na mawazo mingi, mtu anapata anakuwa depressed. Akipata hiyo depression ama kuwa na huzuni kwa muda mrefu, unapata saa mtu anaenda kiwango cha kujitoa uhai mwenyewe, ama hata anafikiria vile atatoa watu wengine uhai. Yeah. Na haswa kuna jinsia ambayo inaonekana kuathirika pakubwa, kwa sababu Michael alipotangulia alisema kwamba yeye alikuwa ni mtu mnyamavu sana, hakuwa akizungumza. Kwa mfano, labda huenda ni yeye mwenyewe yuko vile, au ni vile kwa sababu hakuwa na mtu wa kuzungumza naye. Kuna mara nyingi tunajua wanaume huwa hawazungumzi, wanajiwekea vitu wenyewe. Kuna jinsia ambayo inaonekana inaathirika pakubwa kuliko nyingine, na umri ambao mtu anaathirika zaidi kuliko ule mwingine kwa mfano. So research inaonyesha kuwa mara mingi ladies, wanawake wanapata depression zaidi kuliko wanaume. Lakini in terms of kufa, in terms of kujitoa uhai, wanaume wanakufa zaidi kuliko wanawake. Unapata wanaume wanatumia zile very njia ambazo zitafanya wakufe kuliko wanawake. Yeah, so alafu in terms of age, wanasema from the 20s na pia the extremes, kuanzia miaka 20 hapo katikati to even to 50-60. But kwa wakati huu hakuna mtu ati ile age group iko affected sana. Inakata across because kuna matatizo mengi sana ya kimaisha. So inakata across kila mtu, watoto, watu wa middle age na hata watu wazee. Na hebu nikurudishe tena hapo kwa wanaume. Mbona wanaume ndio wanakuwa na hiyo nia ama haja sana ya kuangamiza ama kujitoa uhai?
imeweza kubainika, inaweza kueleweka kwa sababu gani? Ile mtu anaamua mpaka amuue mpendo wake, aiue familia yake, ama yeye mwenyewe ajitoe uhai. Mbona wanaume ndio wako na hiyo kasi ya kutekeleza haya? Ni vile tu umesema, wanaume mara mingi, sana sana niseme kama wanaume wa Afrika, wamekuwa socialized ya kwamba mwanaume anafaa kujikaza, mwanaume afai kulia. So unakuta ya kwamba mimi nikiwa na shida, nitakuja nikutafute, nitaongea, nitatafuta daktari hapa, nitaongea. Sisi niseme kina dada wako na ile kuongea sana. Wakati unaongea, machungu yenye iko ndani yenye umefungia huwa unazitoa. Kwa hivyo hasira inaendanga ikipungua. Lakini unakuta kwamba mwanaume amekosewa, na ni kweli wanaume huwa wanakosewa, lakini hana mtu wa kumwambia kwa sababu alilelewa akijua ya kwamba mwanaume hafai kuongea. Hata saizi tuko na changamoto, unakuta ya kwamba wale watu wanatafuta ushauri, wanaume bado tunawa encourage sana hata wanaume wakwe wanatafuta ushauri, maana wanasema counseling ni ya wamama. You know, hivyo ndio wamekuwa socialized. So ni kukosa kujua. Kuna stigma nyingi sana. Kuna stigma nyingi sana. Ukiona mwanaume ameenda counseling, hata tu mtu akimwona anatoka kwa hiyo counseling room. So kumekuwa na stigma. Tuna encourage wanaume kutafuta kushauriwa, kwa sababu sisi wote ni binadamu. Binadamu wako na hisia. So wakati amekosewa hizo vitu zote, alinyamaza nazo, hakukuwa na mtu wa kuelezea. Na tena kitu kingine unakuta ya kwamba hata saizi ukitoka hapa nje kwa street, ukipata mama anapigwa, utaona reaction. Kila mtu atakimbia kwenda kumsaidia. Kwa nini anapigwa? Kwa nini unapiga mama? Lakini ukikuta mwanaume anapigwa, hata watu wanaanza kusema labda yeye ni mwizi, labda so hakuna mtu anashughulika na yeye. Hata kwa gari unaweza ingia, utapata mwanaume atasimama hata ili mama akae. But tunajuaje kama hata labda pia huyu mwanaume maybe ajisikii vizuri, anasikia. So hiyo pia inachangia. Na Michael, uliporudi ukampata babako katika ile hali, ukiwazia zile fikra ambazo ulikuwa nazo kwamba wewe siku moja itafika nitakuangamiza, ulipompata katika ile hali ambayo ni ya kusononesha, ulimsamehe? Ulisema sasa roho yangu tulia, tuanze upya, huyu ni babangu, mwisho wa siku hata kama alinitendea mabaya nimemsamehe? Au ilikuwa vipi? Maisha yako yaliathirika vipi baada ya hapo? Na uliwahi kufika wakati ambapo wewe mwenyewe ulijihisi kwamba nataka kujitoa uhai kabisa, maisha yangu yamefikia mwisho, nimechoka na ulimwengu? Na ilikuwa nini ambacho kilikuchochea? Mwenyewe katika muda huu wote nilikuwa mlevi. Nilikuwa nakunywa pombe, nilikuwa navuta bangi sana. Nilikuwa kuna muda hata nilikuwa navuta unga yenye ambayo anaita heroin, cocaine, na masigara mingi. Na mwanzoni nilikuwa naona nikaa starehe vile, lakini sikuwa najua ya kwamba nilikuwa najaribu kutibu pengine kitu ambacho sikielewi au sikijui. Nilipofika pale Voi nikampata babangu katika ile situation, ilinichanganya kweli. Nilihisi huzuni mwingi, manake sio yule nilikuwa namjua. Nilikuwa najua babangu alikuwa ananipenda, hiyo nilikuwa najua, manake tulikuwa ni kama marafiki vile. Hakuwa na ile utenganishi kabisa. Lakini vile alikuwa ananitendea sikuwa napenda, lakini bado kuna vile pengine hakuwa anajua vile anafaa kunilea. Kwa hiyo nilimuelewa. Pengine alikuwa mgumu, pengine alikuwa anafanya vitu vyake, vitu kama hivyo, na hakuwa anajua vizuri vile anafaa kuwa baba na maanisha nini. Nilipomwona katika ile hali nilihuzunika kweli, na tukafanya vile tuliweza kama familia. Kwa maana alikuwa Voi, tukaweza kutafuta njia na namna. Baada ya muda fulani karudi, akaja Nairobi, maana alikuwa na shida ya figo zake zilikuwa ni kama vile zimeanza sasa kuzima, maana pombe.
tukampeleka Kenyatta. Tulipokuwa tunajaribu kufanya vile tungeweza ili ahudumiwe pale Kenyatta, nilikuwa na ndugu yake kama nilivyokuwa nimesema hapo awali ni mhubiri. Kwa hiyo huyu ndugu yake tumekuwa karibu sana, naweza sema zaidi kuliko vile nilikuwa na babangu. Na nikaweza kumwambia nimeona hali ya babangu sio hali, kwa hiyo nimeamua kumsamehea kutokana na vitu vyote ambavyo alikuwa amenifanyia nikiwa mdogo. Manake niliona ni kama pengine ni chuki ya kwangu ndio ilikuwa imemfanya ateseke mpaka afike penye alikuwa amefika muda huo. Mjomba wangu akaniambia umemsamehe, hiyo ni safi, hiyo ni sawa, hiyo ni vyema kama umesamehe baba yako, manake mimi namjua. Lakini usifikiri ya kwamba kusamehe baba yako ni vyema kabisa kwake. Akaniambia ni vyema zaidi kwangu mimi mwenyewe kama Michael kuliko vile nilimsamehea. Ananiambia pengine kuna vitu fulani umekuwa kujaribu kufanya kimaisha lakini hujaweza kuhitimu, na pengine ni hiyo chuki ulikuwa nayo na babako ndio imekufunga hivyo. Kwa hiyo nikamwambia mimi sina issue na yeye. Babangu hakuishi muda mrefu baada ya hiyo muda huo, baada ya miezi kama 2 hivi aliaga. Na mimi sikuwa nimeelewa ya kwamba kama nimemsamea ama kusamehe kweli ilikuwa inamaanisha nini. Kwa hiyo mimi nikaendelea na uraibu ambao nilikuwa nimezoea. Nayo pombe nilikuwa nakunywa. Pombe nilikuwa naweza kunywa kama hizi bia nilikuwa naweza kunywa hata 21 na bado ni kunywa pombe kali na sijisi mlevi. Ndio maana nikaingilia hata bangi. Sasa nilikuwa navuta bangi roll karibu 6, 8, 10 kwa siku. Sigara nazo nilikuwa navuta mingi tu, hata na mairungi au miraa pia hizo nilikuwa natafuna. Na sikuwa nahisi ni kama zinanipeleka pahali, mpaka ya kwamba baada ya babangu sasa kuaga na mimi niko Nairobi, nikakuwa shida hata kwa wale jamii wangu, maanti zangu na manko zangu pia wao wenyewe wangeweza kunistahimili kwa pale nyumbani. Kwa hiyo nikajipata sasa nimeanza kukaa na marafiki kidogo, nikajipata nakaa mitaani. Manake nilikuwa napiga story sana, kuna pali watu wanaendaga kula kama hivi mogoka, tunaitaga jaba ama hii mairungi. Kuna kwaga na kio fulani mtu unaweza jiangalia. Kwa hiyo niliangalia kwa ile kio, nikaona ule jamaa alikuwa ananiangalia yani kuniangalia, nikashtuka kweli. Manake macho yangu yalikuwa ni mekundu kabisa, meno yangu ilikuwa inakaa ni kama chuma iliyeshika kutu. Ungeona nywele yangu ilikuwa inakaa kama steel wire imeharibika. Nilikuwa nimekonda, nilikuwa asili. Viatu vyangu vilikuwa zinakaa ni kama vimelipuliwa na bomu. Nikashtuka sana kujiona katika kioo, manake sikuwa hivyo awali. Lakini nikazidi mpaka sasa nikachanganyikiwa, nikaanza kusikia ni kama masauti, ni kama watu wananiongelesha. Na nikaanza pia kuona vitu, mpaka nahisi vitu ni kama vinanitembelea vile kama nyoko, nahisi nyoka kweli, manake ni baridi na bado inahisi. Nikaanza kushindwa sasa mambo gani haya tena. Unaona? Masauti ambayo nilikuwa nasikia akaniambia sasa una maana yote. Unaona? Wewe ushafail katika maisha, so kitu unaweza jifanyia, kuna sehemu tumekuwekea kule Jehanamu, mpaka wananionyesha sehemu Jehanamu ambayo walikuwa nataka niende nikae huko. Wakaniambia kenye utafanya, nenda uchukue suitcase, sanduku lako la nguo, choma hizo nguo manake hazina maana, hamna mtu atakuwa anavaa hizo nguo. Nikaenda nikachukua suitcase, na walikuwa wameniambia pia nitafute kijiti hivi kirefu nikinoe. Nikishakinoa nikiweke kwenye nikiweke chini alafu niangukie. Hivyo ndio walikuwa wameniambia nikilalie kijiti sharp, hivyo ndio nitajimaliza. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda nimetafuta tayari kijiti nimesharpen, so ilikuwa baki tu nichome zile nguo alafu niondoke, manake maana yangu katika hii dunia ilikuwa ishaisha. Shikilia hapo. Utatueleza kilichofanyika baada ya hapo na uliweza kujinasua vipi? Na vile vile tujiulize kama taifa, je, kweli tunatilia maanani? Kwa sababu Michael si wa kwanza kusimulia visa kama hivi, lakini mara si mara tunaona watu wakijiangamiza, watu wakijitoa uhai, wakiangamiza familia zao. Na ripoti ilitolewa, mapendekezo yalitolewa. Je, kweli yametekelezwa na kwa kiwango gani? Tutapata suluhu au la?
Tutarudi na kisa cha Michael Mudo sio kwa mrefu. Mtazamaji, na kusihi usiende mbali. Endelea kututumia jumbe zako, nitazisoma tutakaporudi kutoka mapumzikoni. Nambari ni 22151 bila malipo yoyote. 22151. Kisa cha Michael kinakufunza nini? Na wewe binafsi unadhani suluhu inaweza kuwa ipi? Tutakuwa tukirudi na mengi zaidi Mudo sio kwa mrefu, na kusihi usiende mbali. Hi and welcome to the Trading Bell. We are at the Aga Khan University. Now, this university is the one that trains students who cross the road there and are medical doctors and the likes at the Aga Khan University Hospital. I know you know that hospital. Probably a branch is around where you stay. Now, Trading Bell this time round, matters health is what we're going to discuss with the CEO, Rashid Kalani, to understand about the institution, their history, what they have done, the technology that they are embracing to ensure that you and I live healthy. As they say, a healthy nation is a wealthy nation, and we must ensure as well that we talk about health. Welcome to the show. This is the Trading Bell. I don't accept that. Get ready for an unforgettable experience. At KTN, we've got it all. Hold tight, because the adrenaline rush is real. Our action-packed films will have you gripping your seat. Craving suspense? Hungry for adventure? Or just looking for that perfect escape? Whatever your mood, KTN is your ultimate destination for a movie experience. Peekaboo! Ready to come out of your hiding closet this school break holiday? The Standard Media Group is taking you to the ultimate fun day spree. That's right, the Club Kiboko Kids Festival is back! It's going to be bigger, louder, and more fun than ever. Are you really going to miss a spectacular family fun day at Ulinzi Sports Complex Langata on April 12, 2025? I don't think so. Join hundreds of kids just like you for thrilling games, crafts, live performances, and so much more. Get your tickets now before it's too late. Only 500 shilling for kids and 300 shilling for adults on tickethub.co.ke. Hurry, tickets are selling fast. Bring your brothers, sisters, friends, and parents, and let's have some fun bonding day. Chunga tickets isikuishe. The Club Kiboko Festival. Miss it, miss out. Nisiposhika simu, wacha makasiriko nani. Labda niko juu ya ndudhi, ama ndani ya mat, ama hata job nikipiga hustle. Wacha kununa, sio kila time simu iko kwa mkono. Kuwa mpole, nitakupigia nikitulia. Dial *811*911# to get this as your skiza tune. KTN, ndio home.
Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Leo tunaangazia tatizo la afya ya akili, hususan kuambatana na visa vya mauaji ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa humo nchini. Nitakuwa nikisoma jumbe zako muda sio kwa mrefu, lakini ninajua nimeona mnataka Mike amalizie kisa chake, atueleze alijinasua vipi, kisha tuangazie suluhu itakuwa ni gani. Yale mapendekezo yaliyotolewa na ile kamati yamekuwa na faida zozote? Kwa ufupi, labda kwa kukamilisha, tueleze ilifikia wapi ndio ukaambiwa kwamba ujidunge, ujitoa uhai, hauna maana tena? Ulijinasua vipi? Nini ambacho sasa uko hai, uko hapo, umepiga suti kweli kweli, unakaa vizuri. Ilikuwa vipi? Asante. Nasema pia Maulana anaingiliaga katika mambo mengine. Siwezi sema ni kwa ujanja wangu au ni kwa nguvu zangu. Iliweza kunasuka kutoka pale ambapo pakuwa pazuri sana. Nilipoenda kuchukua kile kisanduku changu ili niweze kuchoma nguo, manake ilibidi nichome zile nguo kabla sijajitia kitanzi. Ningejitia kitanzi kabla singeweza kuchoma zile nguo, na ilibidi nifuate sheria na masharti ambazo nilikuwa nimepewa. Kwa hiyo nilipochukua ile sanduku nitoke nje kuchoma, kuna binamu wangu, binamu ni cousin, aliweza kuja na akaniuza, shida ya nini, unapeleka wapi hizo nguo? Manake aliponiangalia akaniona sikuwa sawa, nikamwambia nilikuwa nataka kutoka kidogo. Akaanza kutoka kidogo kivipi? Na ujavani kama unaondoka, hizo nguo unapeleka wapi? Ndio kidogo sikuweza kutekeleza kile kitendo ambacho nilikuwa nafaa kutekeleza. Simu zikaanza kupigwa hapa na pale, kidogo kidogo ikabidi ndugu yule mjomba, yule ndugu wa babangu aweze kupigiwa simu ili julikane nitasaidika kivipi. Kwa hiyo ilikuwa nipelekwe hospitali, ilikuwa napelekwa Mathare, lakini muda huo madaktari walikuwa wamegoma, kwa hiyo singesaidika. Nao wakatafuta sasa vile wangeweza, wakapata daktari fulani anaitwa Dr. Clinton, ambaye ndiye director wangu hata sasa hivi, ambapo nafanya kazi na Dove International Wellness Center. Walipopiga simu wakasema basi mleteni huku, na nikaweza kwenda katika ile hospitali na nikakaa. Nilipoanza kutibiwa kule ndo nilipoanza kujielewa, nilipoanza kujijua. Manake nilipewa madawa kwanza fulani ya kunistabilize, niache kusikia zile masauti, niache kufikiria vile nilikuwa nafikiria, manake fikra zangu zilikuwa ni potofu, sikuwa mwenyewe. Ndio yule daktari kanikalisha chini, akaanza kunihoji vile, ndiye akaniambia chanzo cha masaibu yangu yalikuwa ni tangu utotoni. Na singeweza kujielewa. Familia yangu walikuwa wamefika pale, mamangu na babangu wote waliaga kutokana na uraibu wa madawa ya kulevya na kunywa pombe, wote wawili. Kwa hiyo hata kwa mandugu zao pande ya mama na pande ya baba wote walikuwa shanichoka. Manake siwezi sema ati nilikuwa mtu mzuri, manake mlevi kana pia si rahisi. Unajua kuna ule ubishi, kuna ule utovu wa nidhamu, kuna ukora aina fulani. Kwa hiyo watu watakuchoka, na si ati familia uchoka kwa sababu wanakuchukia, ni zile tabia ambazo sana sana wazinafikisha mtu mpaka pale. Kwa ilifika sehemu hata yule mjomba wangu aliyenisaidia hata kurudi shule, na katika hata yule mwenye alinisaidia kutoa babangu Mombasa kuja, yule pastor alikuja akaniambia pia amechoka na Kenya angefanya, manake ni pastor, amezika watu, wamezika zaidi ya 600, pia mimi angenizika. Aliambia watoto wake pengine wangelia wiki mbili, yeye pengine siku mbili, alafu kisha mimi wanisahau. Hiyo ilinitia pia akili kiaina, manake nilianza kufikiria pia tofauti. Na huyu daktari ambaye namuita Clinton alinieleza kwa zaidi na kanipa opportunity ya kusoma. Kaniambia kwamba angetaka niende shule na anipe kazi na tuweze kufanya vitu tofauti kutoka. Ili kuchukua muda gani kupona kutoka katika hiyo hali ambayo ulikuwa kwayo? Sisi watu ambao tunakuaga tumetumia addiction, yani waraibu, watu poni, inakuaga
tunapona. Kama sasa nikienda katika sehemu fulani ama nikijointroduce, wanasemaga mimi naitwa Michael Ondachi, ama recovering addict. Yani ile recovery ni continuous. Ni kama vile unaweza kuwa na ugonjwa kama vile wa kisukari. Unaona, utaambiwa pengine ule mboga zaidi, uangalie sukari, uangalie ufanye mazoezi, vitu kama hivyo. Lakini ukirudia ile lifestyle, hiyo nayo itakuondoa. Kuna wakati ambapo unahisi kwamba unataka kurejea katika ile yale maisha. Kuna vitu ambavyo vinakusukuma utake kurudi pale. Sijafika hapo. Na tuombe kwamba ufike hapo. Na tunaomba kwamba usifike. Daktari, Michael ameibua masuala mawili. Kwanza, kutoka udogo wake, ndio kuna yale mazingira ambayo alilelewa, ile aliona tiba yake ni mihadarati. Kwa sababu ilikuwa inamsaidia, anasikia ako sawa, ametulia, maisha sasa ni yako in charge. Na la pili, amezungumza kuhusu hivi vitu ambavyo vilikuwa vikimzungumzia, vikimnenea na kumuelekeza. Kwanza tufafanulie hivyo vitu ni nini? Kwa sababu mara nyingi mtu anaona kwamba mtu fulani ameenda akachukua kisu akamchoma mwenzake, ama amechukua bunduki akamfiatulia mwenzake. Anafikiria ni yeye. Lakini Michael ametufungua macho kuona kwamba kuna vitu vingine ambavyo vinamnenea. Hivyo vitu ni nini? Okay, so vile Michael ameeleza, wakati mtu anatumia hizo madawa kama bangi, pombe na kadhalika, zina affect some kemikali tofauti kwa mawazo yetu. So hizo kemikali zikikuwa affected na pia vile akili inafanya kazi. So mtu anaanza kusikia vitu ambazo watu wengine hawasikii, what we call hallucinations. Anaweza kuwa anasikia vitu ambazo watu wengine hawasikii, mara nyingine anasikia vitu zinamtamba kwa mwili na kuona hata vitu. So hiyo ndio tunaita substance induced psychosis. Mtu akitumia madawa wakati mwingine anapata hizo symptoms za changes, za kubadilika kwa mawazo na hata kwa behavior yake. So bila amesema, because alikuwa na tatizo, lazima mtu apate matibabu. Sababu kama mtu anasikia hizo masauti, wakati mwingine hizo masauti zinampatia instructions. Namwambia bila zilimwambia funga hivi, fanya hivi, enda uwe mtu hivyo. So mtu anafaa kupata usaidizi wa madaktari ndio apate madawa hizo masauti na haya mambo mengine pia yaishe. Pia kuna watu wengine pia wanakuwa na ile tunaita paranoia ama wasiwasi. Anakuwa na uoga, anahisi kama kuna watu wanawafuata, kuna watu wanamfuata, anakuwa na uoga. Na wakati mwingine unapata hata mtu anapotea mbali na nyumbani, ama anataka ata revenge kwa mtu mwingine, anataka kumuua because ako na hiyo hisia kwa maybe mtu anataka kumuua, mtu anamfuata. So pia ningetaka kuguzia pia, isipokuwa hiyo mambo ya kutumia madawa na hiyo substance induced psychosis, pia kuna magonjwa mengine ya kiakili ambayo haikuji sababu ya kutumia madawa. Kama kuna ile tunasema depression. Siku hizi tunajua sana depression. Mtu anakuwa na huzuni mingi. Pia kuna ile tunaita schizophrenia. Schizophrenia ni ugonjwa wa kimawazo na pia kitabia. Unapata mtu amechange bila alikuwa na behave. Kama mnaongea maneno yenu hampatani na yeye, hiyo ni schizophrenia. Pia kuna nyingine tunaita bipolar. Wale watu huwa hisia zao ama mood ina keep ina change. Wakati mwingine ako sawa, wakati mwingine ako very hyper, anaongea sana, ako na nguvu mingi halali. Wakati mwingine pia kuna ile hiyo bipolar, wakati mwingine anakuwa na hiyo depression, huzuni. So magonjwa ni aina tofauti ya kiakili, na uzuri ni kuwa kuna suluhisho, kuna tiba. Kuna tiba, mtu anafaa asik help ya madaktari from the county levels, the county hospitals, the sub counties. Kila hospitali iko na mental health people, either mental health nurse ama mshauri. Ningetaka kuhimiza watu tuchukue to embrace kutafuta kusik care for mental health. Bila tumesema kuna lot of stigma, watu wanasikia aibu kwenda hospitali sababu ya ugonjwa ya kiakili. Ilhali ni ugonjwa kama tu ugonjwa nyingine. Hatusikia aibu kwenda kutibiwa sukari ama pressure, lakini tunapata watu wanasikia aibu sana, ama pia society make a lot of shame kwa mental illness. Lakini tusipotafuta tiba, ndio tunapata mtu anajitoa uhai na anatia watu wengine uhai, anapoteza miaka yake. Vile Mika amesema, as a young person unapata mtu ameingia kwa hizo madawa, hasomi, hafanyi kazi, but kama angetibiwa mapema angeweza kusoma, apate kazi, apate familia. So mimi ningehimiza watu tukue open kusik mental health services, na ziko available in every government facility. Na labda kabla nishoke kwako, kwa sababu umetutajia aina tofauti za magonjwa ya akili,
kuna zile ambazo umesema zinatokana na mihadarati, uraibu wa mihadarati. Hizo nyingine kwa ufupi zinachangiwa na vitu kama gani? Kwa sababu kuna mmoja hapa ametuma ujumbe akisema kwamba ni maisha yamekuwa magumu sana. Ndio kitu ambacho kinasababisha wengine wao kuchukua hatua ambazo wanazichukua. Ni vitu kama gani ambavyo vingine vinaweza kuchangia na mtu anaweza kujikinga vipi? So unapata kuna different causes, kuna sababu tofauti za mental illness. Wakati mwingine tunasema pia kuna ile ya genetics, wakati unapata kuna family ambayo iko na mental illness. Wakati mwingi ukikuja kwa hospitali, madaktari huwa tunauliza maswali mengi sana. Tunataka kujua kwa familia yenu kuna mtu alikuwa na dalili kama hizi ama alikuwa na ugonjwa wa kiakili. Tunapata wakati mwingine it runs in families. Pia kuna other factors ambazo ziko kwa wakati huu. Kama hivyo drugs ni one factor. Pia the stress, kuna a lot of stress, kupoteza kazi, maybe kupoteza pesa, issues za familia. Kuna pia hizi tu changamoto za kawaida za maisha ambazo pia zina contribute. Lakini kuna sababu mingi sana ambazo zina cause mental illness. Ulipokuwa ukizungumza hivyo nimeona ujumbe ambao umeingia ambao kweli umenitamausha. Mmoja hapa anasema ukweli watu hujua cause hata mimi nitafanya kitu nitangazwe ulimwengu kote. Naona tayari huyo anasimulia kitu ambacho wewe mwenyewe ulikuwa ukiwazia kwamba nitafanya kitu. Wazazi wangu walifariki nikiwa na miaka 7. Nilinyanyaswa sana mpaka penye nimefikia sasa nikaoa. Bibi akaanza kutembea na wanaume. Ngojeeni mtasikia mgurumo alafu nijiue. Mtu kama huyu unaweza kumshauri vipi hata kwa sababu tumefikia kiwango ambapo sasa tunazungumza kuhusu matibabu. Yana entail nini? Kwa sababu huyu unaona sasa ni kitu ambacho wamekibeba tangu miaka 7. Watu wengi hawajui kwamba yale ambayo yanawaathiri wakiwa katika ukubwa wao ni kitu ambacho wamekibeba tangu utotoni. Umesikia sasa huyu anatishia kuangamiza mkewe na yeye mwenyewe ajitoi. Kwanza nasema pole sana kwake, na pia ninasema kutoa uhai wako sio ndio suluhisho. So kitu ya kwanza ni ya kwamba wacha tuanze kwa tujijue kwanza. Nimepitia lipi katika maisha, nimekuwa na experiences gani kutoka utotoni mpaka sasa hivi mali nimefika. Because mara mingi unakuta kwamba experiences zinakuanga za machungu. Mtu amepitia painful experiences. So kitu kingine ni kutafuta usaidizi kwa njia ya kupata ushauri. Manake tukizungumzia juu ya magonjwa za kiakili, kuna zile zinatibiwa na dawa, kupitia dawa. That is why tunakuwa na psychiatrist, na kuna zile pia zingine mtu anapona kupitia psychotherapy ambayo sasa ni kupitia ushauri. So wakati unakaa chini na mshauri anakusaidia kuangalia maisha yako kwa mtazamo mwingine. Sio kwamba venye wewe unajiona. Manake saa zingine kuna vitu ambazo uko nazo na haujawahi kuzijua, kama maybe niseme kama ni talent uko nayo ndani yako na ni kitu yenye inaweza kukusaidia but haujawahi kutambua. So mara mingi huwa watu wana tie their happiness to other things like other people. Furaha yangu ni kwa mke wangu, ambayo mke wangu kama sitakuwa na yeye heri mimi nijiue na yeye akufe. Unaona? So wewe kwanza ujitambulishe wewe ni nani kwanza kabla haujaweka maybe uhusiano. Alafu pia nilianza kwa kusema maybe kama kiwewe ni trauma yenye uko nayo na haijawahi kupona. So ukipitia ushauri utapitishwa katika trauma healing, emotional healing, utaweza kujua kujipenda. Manake wewe ukijipenda huwezi taka kutoa uhai wako na huwezi pia taka kutoa uhai wa mtu mwingine. So mimi ninaweza kushauri watu ya kwamba ni bora kutafuta ushauri, na pia watu wenyewe sisi hata niseme kama wa Kenya kuna baadhi ya maneno ambayo tunatumia inaleta aibu, venye daktari alisema inafanya mtu asikose kwenda kutafuta msaada. Na nikisema hata kuhusu sasa yule polisi, unakuta kwamba hata polisi wanapitia ni experiences za kila siku. Kila siku unapitia kitu ya uchungu. Sina mtu wa kuambia. Leo nimeshuhudia mtu ameuliwa. Sina mtu wa kuambia. Bottled up emotions. Sasa unakuta ya kwamba mimi kama kazi yangu na polisi, unakuta polisi anakuambia hata wakati ambao unapeleka mwili kwa mochari,
siku yenye hiyo mwili inakuja kufanyiwa postmortem, unakuja kuitwa kuja uangalie ile mwili yako. Unajua jinsi tunaongea, jinsi tunazungumza, inaongezea mtu kuwa na kiwewe. So kama hautatoka uende utafute kusaidika, utakuta kwamba utakuwa umebaki pale. Machungu inakukula ndani kwa ndani, na sasa kwa sababu lazima itoke, wewe unataka itoke kwa kujimaliza na kumaliza mtu mwingine. Nirudi kwako daktari, kwa sababu kuna swali ambalo limetumwa hapa na mzazi. Anasema hujambo, naitwa Ann kutoka Nakuru County. Kijana yangu wa miaka 18, naomba ushauri kwenu kwa sababu anavuta bangi sana na glue. I need advice. Unaweza kumshauri vipi? Hata Michael mwenyewe ambaye amefanya hivyo, anaweza labda kumshauri kwa ufupi, asikie kutoka kwako mtu ambaye alikuwa na ule uraibu tangu ukiwa na hiyo miaka, sio? Unaweza kumshauri vipi labda kwa ufupi, kwa sababu tuko kazile kauli za mwisho. Atafute usaidizi, manake kuzungumza na yeye hatasaidika. Itabidi atafute mtaalam ambaye ataweza kumkagua zaidi na ajue ni vipi ataweza kusaidika. Manake kujaribu kuzungumza naye kama mzazi tushapita hapo. Si mtu ambaye unaweza kumadvise afanye chochote au abadilike. Manake sasa ni ugonjwa. Mtu mgonjwa anahitaji matibabu, na matibabu sio kuzungumza peke yake. Na daktari, kwa sababu umetutajia pia kule katika hospitali za county wataalamu wanapatikana, kama mzazi kama huyu atajua ni mtaalamu aina gani ambao anahitaji? Kwa sababu tumesikia kuna psychologist, sociologist, kuna therapist, kuna balozi pale. Mtu atajua vipi ni mtaalamu aina gani ambaye anahitajika kwa kisa kama hiki? Na pia inasemekana kwamba wengi sio unyanyapaa peke yake unaowazuia kutafuta ushauri au matibabu, ni gharama pia. Matibabu iko juu sana. Okay. So ningetaka kusema katika hii kutibu ugonjwa wa kiakili kuna watu tofauti who are involved. Kuna yule psychiatrist, huyu ni daktari ambaye anaweza kutibu. Tunaona mgonjwa, tunaweza kudiagnose ama kusema kuna shida gani na tunampatia madawa. Pia kuna yule kama ule psychologist, mwana saikolojia. Huyo ni yule anatibu mtu kwa kumfanyia counseling ama ushauri. Pia kuna watu wengine we call social workers ambao pia wanajaribu kulink up mtu pamoja back to the family and to the society. Pia kuna wale the mental health nurses. Wakati mwingi ukikuwa pale admitted kwa mental health facility, utatibiwa na wale na the nurses, the mental health nurses. So huyu mama ningemshauri vile Mika amesema, atafuta usaidizi karibu na yeye. Pia kuna hiyo swali ya gharama. Wakati huu kuna options mingi sana. Kuna private facilities na pia kuna government facilities. Government facilities si bei ghali, ziko nafuu. Most of them wanalipisha maybe 100-200 shillings the county hospitals kuna daktari, na pia kuna pia SHA. Wale the county hospitals pia wanatumia SHA. So si bei ghali, mtu asiogope. Ile wakati mwingine inakuwa bei ghali ni mambo maybe ya rehab pale mtu kama hapo Dav penye Mika alikuwa ameenda for the 3 months. Rehab wakati mwingine ndio inakuwa a bit expensive, lakini mtu asikose kupeleka mtu wake kwa hospitali juu ya bei. Kuna starting point, aende pale hospitali kwa county ama kwa pale ataweza apate treatment, apate pia psychologist amuongeleshe, alafu kutoka hapo wataendelea vizuri. Na mmoja hapa amesema, ama kweli pole sana bro, mimi nimeguzwa sana na simulizi zako. Ni Loro wa Kapsurum Kapenguria, amesema Mungu ni mwema. Na mmoja hapa pia amesema kwamba mambo yanayoongeza msongo wa mawazo ni matarajio yasiyotimia, malezi mabaya, hata mtoto akikosa kuadhibiwa, sheria za kumlinda mtoto ambazo zinamlinda sana mtoto, na pia influence vile ambavyo ulisimulia mambo ya social media na drug na substance abuse. Wewe binafsi tangu mwaka 2019 ambapo aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta aliibua mjadala huu, mapendekezo yakatolewa, jopo likabuniwa, tume ikabuniwa, mapendekezo yakatolewa, unadhani swala hili limechukuliwa kwa umakini? Na nimefurahi kusikia daktari akisema kwamba hata bima ya kitaifa inatibu swala hili. Wewe binafsi unaridhika na mikakati ambayo imewekwa kama aliyekuwa mraibu na ambaye alihitaji usaidizi? Maisha yako bora, tumepiga hatua zozote? Nasema kuna hatuko pale tulikuwa,
miaka michache iliyopita, kuna mentor wangu mmoja ambaye anaitwa Ann Mathu. Ann Mathu ni saini vice chair kwa board ya NACADA, na niliweza kukutana na yeye mwaka wa 2017, 2017, na muda huo alikuwa katika uponyaji wake pia, miaka 12. Sasa hivi yuko na miaka 21 akiwa sober. Kwa hiyo tukiwa na mtu pia ambaye amepitia katika changamoto kama hizi, inakuwa rahisi zaidi kuweza kuelewa kwenye ground mambo inasema aje. Niliona juzi serikali pia NACADA nafikiri kwa kule Kisii pia kuna pombe haramu mingi sana walimwaga, zaidi ya lita 500 ya chang'aa na 1000 kadhaa ya ile raw material yenye inatumika kupika hiyo chang'aa. Naweza sema kuna news niliona pia hapa Ngara, kuna mama fulani vijana wadogo anamuita Madhi. Namuona pia huyo, kuna vile serikali pia imefanya mambo fulani. Naweza sema hii vita ni vita ambayo inaendelea na sio vita rahisi, manake adui tunayepigana na yeye sasa ni mjanja kweli. Na yuko na sura tofauti, lakini kutokana na muda ambao mimi mwenyewe nimeona kibinafsi tangu pia niingie, manake mimi si balozi kwa jina, pia mimi naenda kila sehemu nikiweza kujaribu kuhubiri umuhimu ya kuzingatia mambo ya afya kiakili. Kwa hiyo katika mashule tunatembea pia, tunakuja pahala kama hapa kwa media, tunakuja kwa radio, tunaenda mpaka kwa the corporate space, hizi makampuni kubwa pia tunaenda hata katika ma university pia tunaingia huko, hata jela pia, mpaka jela pia tunatembea ili kujaribu kuona kama kuna, manake mmoja tu akiipata na ielewe vizuri, mwingine pia anaweza kupitisha hivyo na hivyo. Kwa hiyo ni polepole, lakini naweza sema ya kwamba kuna mwelekeo ambao ni mzuri. Asante. Nisome jumbe zingine. Mmoja anasema, na washauri hao ili mtaweza pia kuchangia kujibu haya maswali. Mimi navuta bangi na glue. Mtanisaidiaje? Mwingine anasema ukianza kumeza ARVs na uache, pia inaleta ugonjwa wa akili. Amesema tusitaje jina lake. Mwingine anasema kwamba mimi ni Mutanu Mutei, nimejaribu kujiua mara 4. Mwingine anasema mimi kichwa inanisumbuaga sana kwa ajili mama aliniambia atanitesa siku zote za maisha yangu. Kwanza wajibuni hao. Kuna watu wanaumia kule nje. Sana. Na Michael amesema kuna mikakati ambayo imewekwa ya kusaidia hawa wanaojitokeza hivi kuzungumza. Inamaanisha kwamba kweli ni kitu ambacho kinawatatiza. Wanahitaji tuanzie wapi? Hata tumeanza hata sasa hivi venye tunaizungumzia, unaona mtu wenyewe ana relate nayo, anasema hata mimi. So hata hii ni mwanzo tunafanya. So kwa yule ambaye anasema anavuta bangi, anavuta glue, sisi tunasema ukiwa na tabia fulani unafanya hiyo tabia, ukitaka kuacha uwezi amka tu siku moja useme leo nimewacha kuvuta, leo nimewacha kutumia. So ni vizuri kujaribu ku replace ile behavior yenye unafanya. Utafute kama sitakuwa navuta bangi, nini nyingine naweza kuwa ninafanya. Hiyo ni njia moja kutaka kutoka kwa addiction. Una replace ile behavior na kitu ingine. Because huwezi amka tu siku moja useme sasa leo nimewacha. Hiyo sio rahisi pia. So mtu anajaribu uangalie maisha yako venye huwa anafanya nini nikiamka asubuhi. Huwa ikifika saa ngapi najisikia kuvuta. Then sasa ni nini ingine naweza fanya ili niwache ni replace hiyo behavior na behavior ingine. Mmoja hapa anasema saa zingine nahisi nikiwa confused na nikitumia miraa ama action tablets ama energy drink najisikia salama. Ina maana hizo ni dawa? Ebu daktari, na alafu ukisha kwa kumaliza, kwa sababu wewe ndio utatutolea kauli ya mwisho, naona jumbe ni nyingi, hatuwezi kuzisoma zote kwa sababu ya muda. Hizi ni dawa, na ndio hilo tulikuwa tumelijadili la Michael. Ukitumia kitu fulani na kutupea ule utulivu, ni kumaanisha inafanya kazi kama dawa. Okay, ningesema kuna ile tunaita coping mechanisms.
kuna life vile tumesema iko na stress mingi na changamoto mingi na mambo mengi. So unapata kuna mtu akipitia changamoto, mtu anacope kwa njia gani? So kuna zile we say healthy coping mechanisms na zile unhealthy. So unapata kama yule mtu mwenye anatumia kitu fulani anasikia amechangamka, possibly akona maybe mood yake iko chini, labda akona kama symptoms za depression. Unapata mood iko chini, hana nguvu. So akitumia hizo dawa zinamchangamsha akili, anahisi kama ako sawa, lakini the more anatumia hizo vitu haitatibu shida yake. Atakuwa na ile we call addiction. Ile sasa mpaka hawezi hata stress ikiisha hawezi kabila hilo your substance. So I would encourage us to tumia like kuna zile the healthy ways of coping na stress, kuwa na support system like kawaida vile tunasema you can seek help ya mshauri ama mtu wa familia ama rafiki, pia kufanya some small exercises, engaging kwa hobbies zako, ile kitu unapenda kufanya ile free time uko nayo ama ukiwa na stress. Maybe mtu anapenda maybe kupika, kufanya kitu fulani, kukimbia, una engage na such things, na pia unapata enough hours of sleep. Ndio hizo ni healthy ways. Sasa hizo unhealthy ways ndio kama kutumia sasa hizo madawa za kulevya, hizo mihadarati. Mtu akona shida fulani anatumia hizo pombe ama kadhalika kutrain na kucope. Na tumesema hiyo si mzuri sababu inaleta addiction which is ambayo sasa pia ni ngumu pia kutibu. Asanteni sana. Michael, una lazia sekunde kama 10 peke yake za kufunga. Ushauri wako ni gani? Ushauri wangu ni watu wajijue. Manake mtu sio shida. Mtu sio ile changamoto zenye amepitia. Mtu ni zaidi ya hiyo. Na kama nilivyosema ya kwamba kama swali ambalo umeniuliza ni kama nishatamani kurudia au nishafikiria kurudia yale maisha, siangalii nyuma, naona mbele. Manake nikiangalia ule muda ambao nimepoteza ni miaka mingi sana, na kila mtu kuna ile kitu ambayo anataka kujihitimu kimaisha, na lazima kuwe na hiyo picture, lazima ujue naenda wapi, lazima kuwe na road map to your destiny. Kwa hiyo kitu kikubwa kinachosumbua watu ni kutojielewa na kutojijua. Kwa hiyo ni vizuri zaidi mtu akikumbana na changamoto tofauti ya kimaisha atafute usaidizi, ajaribu kuzungumza, na hivyo ataweza kusaidika. Na muda umekwisha. Nimekumbuka kuna yule aliyeuliza about ARVs. Akiacha ARVs inaweza pia kuchangia katika matatizo ya akili. Siwezi sema kwa itachangia, lakini ningefikiria huyo mtu ambaye anaacha hizo ARVs inaweza kuwa akona already a mental health condition ambayo inafanya awache. Maybe hata akona lose hope na maisha, maybe ako suicidal, maybe ameacha ndio maisha yake ipate kuisha. So mimi ARVs pase as it cause directly mental illness, lakini hiyo kuacha inashow ya mtu bado hayuko sawa. So ningemhimiza arudi kwa kliniki yake na watamsaidia. Na mmoja ameuliza diabetic, yeye ako diabetic, high sugar zinaletwa na stress. Stress can lead to high sugars, yes. Okay. Asante sana. Ya mwisho hapa nisome, mimi niko na shida kama hiyo ya akili, na shida yangu sina watoto. Niliambia mzee aoe tupate watoto, akaoa mama akiwa na mtoto mmoja, na kutoka hapo watoto ni 6. Niliwasomesha na hawaoni kama mimi ni mtu. Watatu kidato cha 4, mimi ni Priscilla Waiwa. Na vile ambavyo tumeshauriwa ni kwamba tutafute usaidizi. Kwa sababu usaidizi upo, na wale ambao tulidhania kwamba gharama iko juu, tumeelezwa kwamba katika hospitali za serikali unaweza kupata huduma bila gharama ya juu. Kwa hivyo tusijali watu watasema nini, tujitokeze na kutafuta ule usaidizi. Tumekuwa na wageni wetu hapa studioni, Damaris Onyango ambaye ni mwanasaikolojia, Daktari Jennifer Njoki ambaye ni daktari wa akili, na Michael Ondachi ambaye ni balozi wa afya ya akili na ambaye ametusimulia kisa chake hili. Asanteni sana kwa muda wenu. Asante pia mtazamaji kwa kuchangia katika kufanikisha sehemu hii. Natumai kwamba umeweza kujifunza mawili matatu kuambatana na mjadala huu, na tutachangia sote katika kuleta suluhu. Tuingie madukani, tunarudi muda sio kwa mrefu, na kusihi usiende mbali.